Omba tafadhali wandugu wa Turkana, Pokot na makabila zingine, ya kwamba tuwe na amani, tutafakari yale tumefanya mwaka huu wa 2018 ili tuweze kubadilisha maisha yetu, tufike mwaka mpya wa 2019. Langu tu kuwashukuru ya kwamba waheshimiwa rais wetu, waheshimiwa wengine, Raila, pia deputy president wetu na viongozi wengine wamesema tuwe na amani. Tungependa tuunganishe wana Kenya. Kwa hivyo haya ndio ningependa kusema siku ya leo.